Hayo yamesemwa na daktari bingwa wa tiba ambaye pia ni daktari mbobezi wa magonjwa ya utumbo na ini kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando Igembe Mkandara wakati akizungumza juu ya hali ya ugonjwa huo mkoani hapa. Takwimu zinaonyesha karibia 11% ya watu wazima ambao wanaishi Mwanza wana sukari, ambayo inamaanisha kwamba ukienda watu mtaani ukachukua watu 100, watu 11 ambao ni watu wazima watakuwa na shida ya kisukari. Sasa bahati mbaya, asilimia kubwa pia kwa takwimu ya watu hawajui. Kwa hiyo huu ni utafiti tu ambao ulifanyika, unaonyesha watu walipimwa wakati wengine hawana hata dalili, lakini wanaonekana kwamba wana kisukari. Aidha, Dr. Igembe amesema kuwa athari kubwa zinazosababishwa na kisukari ni figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Kisukari ni ugonjwa ambao kwa asilimia kubwa unatokana na mtindo wa maisha. Kwa maana kwamba chakula ambacho watu wanakula, muda wa mazoezi unakuwa ngumu, kuwa na uzito mkubwa, na asilimia chache inaweza kusababishwa na kurithi. Moja kabisa ambayo labda ndo nisisitiza kuliko zote ni kwamba sukari inaweza isiwe na dalili yoyote mwanzoni, kwa sababu ugonjwa unaanzaga taratibu na unaleta athari hata kabla mtu hajaanza kuwa na dalili ambazo ndo zinaashiria kwa urahisi kwamba mtu ana sukari. Kwa hiyo kiushauri wa kitaalamu, wanashauri mtu yoyote ambaye ameshafika miaka 50, hata kama ana dalili, apime angalau mara moja kwa mwaka, na kutegemea na majibu ya atakayokuwepo tena atashauriwa arudie lini baada ya hiyo kupima mara ya kwanza baada ya kufika miaka 50. Lakini watu wengine ambao labda wana historia sukari kwenye familia, ukoo, hao wanashauriwa kupima kabla, sio lazima wafike miaka 50. Hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando inaadhimisha miaka 50 toka ianzishwe na inatoa elimu kwa Watanzania namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali.